Akasema sasa hii kitu tunachukua, hatuiachi. Akasema kwamba ndoa yake ambayo imekuwa imepotea kwa miaka 7 ndiye anataka kuchukua. Akaingia kwa maombi ya kufunga. Akimwambia shetani ile ndoa yake. Kwa maana baada ya kutoka nyumbani, shetani bado halileta mambo mengi kati yake na mumewe. Akaambia shetani ya kwamba hii yote ni mipango yako. Unajua kila ambacho kitatendeka ndio kwa maana unafanya haya. Miaka hii na wakati huu sitakuachia. Ikawa hivyo. Na ile siku ambayo tulikuwa tunaoshwa miguu mali hapa, akatoka mali hapa, akaenda kwa nyumba. Ilipata kama washa kosana na baba watoto kidogo, hawakuwa wanaelewana. Bintiye anamwambia mama, ukikubali. Akamwambia siwaandikie baba yako arafa. Akamwambia mama saandika arafa, acha nikapige rununu. Alipompigia babaye simu akapata yuko nyumbani. Bintiwe akaongea na babaye kisha akamuuliza mama ako wapi? Akampea mama yake simu. Akapiga halo. Akamuuliza binti mrembo wangu. Amen. Hey. Amen. Amen. Akamwambia mimi niko. Akamwambia nimeenda nyumbani nishanunua vitu vinavyohitajika. Nataka nikujengee nyumba. Hey. Mano Sunday. Hiyo ilikuwa ni siku Jumapili. Akamwambia yale yote yaliyotendeka tuyachane nao tuanze safari mpya. Akamwambia kwamba afundi wataanza kazi Jumatatu. Mumewe akamwambia acha nikutumie fare uje kwa maana kuna watu watapikia fundi. Akamwambia tuma nitakuja kesho. Kwa maana ilipata alichukua mchanga pia pale kwenye boma. Akafanywa ukombozi mali hapa. Mtume akamwambia siku nayo rejea rudi na mchanga kwa mwage pale. Ya kwamba msiniite mimi mchawi. Akasema Mungu, hiyo mchanga nilikuwa natamani nirudi. Kesho naenda kwenye hiyo boma. Akabeba akarudi naye. Ilipata kama huu mke mwenza wake alikuwa mjamzito na juu. Kwa maana yeye alikuja anataka kuzaa mwanamume kwa maana yeye ana mabinti wawili. Alizaa kijana akafa. Kisha akashika pili kisha kavya. Alipoenda sasa mara hii ya tatu akapata ako mjamzito. Na alipoenda pale akafanya sasa uchawi tunaofanya. Alipotembea pale akimwambia shetani kila ambacho alimeza mrudishie. Na hiyo ilikuwa Jumanne. Ilipata sasa mmeo asharudi kazini. Amebaki peke yake kwenye boma. Na halikuwa anafanya vitu vyote ambavyo angeweza. Hata kule kwa nyumba yake halikuwa anaenda na anatenda uchawi wa Yesu. Siku ya Jumatano ikafika. Alikuwa anaenda sokoni, alienda kutafuta chakula. Akakutana na shemeji yake fulani. Akamuuliza Jackie, hapa nyumbani nimekukaribisha. Akamwambia lazima niwe na jasiri nitembee kwa maana nimerejea kwangu. Akasema umerudi ambapo wewe ndio unasikiwa. Akasema lazima ni mimi nisikizwe kwa maana hii ni boma yangu. Akasema shemeji hata mimi unipeleke mahali ulienda. Akasema njoo nitakupeleka. Ilipofika siku ya Alhamisi. Hakika kumbe huu ujauzito ilikuwa muda wake umewadia.
Unajua yeye naye kazi yake inaendelea, fundi wanafanya kazi. Koro chuore ogosimne fundi mara. Mumewa akapiga simu kwa fundi fulani Ni district hospital. ya kwamba yuko kule district hospital. Anakogoyo na simu. Yeye hakupigiwa simu. Ngiso fundi no ni mama ni no the nyuol to nyuol ko nyathi otho. Akamwambia huyu fundi ya kwamba huyu mama alienda kuzaa mtoto amekufa na walikuwa watoto wawili. Walikuwa watoto wawili mapacha, lakini wote walikufa tumboni, wakazaliwa kawa wamekufa. Yeye akasema fundi, fanyeni kazi, mimi nataka nyumba ishe. Wakamaliza kila kitu hapa town. Koro kachopo Friday. Na ilipofika siku ya Ijumaa, to funde utieko na teach Saturday ma oda obedo plastering te. Fundi wakamaliza kazi Jumamosi, nyumba yake ikapigwa plaster. Saturday. Hakarudi Kisumu siku ya Jumamosi. Kora duoko ne Nyasaye erokamano nikech ndoa nani osebedo ko jachieno ninde higni 7. Kwa hivyo anamshukuru Mungu sana. Chachi ni kaseweyo nyaka ndoa na tapenjraga ni to joma ndoa gidok gitanto kara lemo nade mamara ni. Anamshukuru Mungu kwa maana aliingia hapa. Na wacho ni fasting ni nyaka ka ndoa nani madoke. Lakini alisema kwa hii harakati ya kufunga na kuomba lazima ndoa yake irejeshwe. Aduoko nuero kama noro mgima. Amewashukuru sana na Mungu aweze kuwabariki.